huwa tunaanza kuhesabu mafanikio ya uwekezaji tukiwa tayari tuna watu ambao tunajua kina nani wanaenda kwa ajili ya pale. Kwa hiyo mimi kweli ninapongeza kwa hili, na pamoja kwamba program yangu imebana, lakini nilipoona hili jambo linahusu sasa elimu kwa vijana ambao wanatolea kwa mtaani huko na wanawake na Samia wakaamua kutengeneza hili jambo katika kusoma kwenye chuo chetu cha VETA. Karibuni sana. Hiki ni chuo cha serikali, ni chuo chako, na wananchi ambao wanapata huduma hapa na niwakaribishe viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, fanya hivi kama una amani. Safi sana. Mimi sina mengi ya kuongea wako kwa kutuletea programu hii. Ndio kweli Ndio. Sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani tunampongeza mno. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao viongozi wa wanawake na Samia. Tunaye mtendaji wetu wa kijiji. Tunaomba tusalimie. Nashukuru sana. Ifuatayo sasa ni Mama Samia, wanawake na Mama Samia mkoa, viongozi wanufaika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nilete kwako taarifa ya chuo cha VETA cha wilaya ya Monduli, yani Monduli VTC, kwenye majengo yake, na kilijengwa kwa milioni 680,517 ipo katika ekari 50, ambapo tumepakana. Tuna mpaka ya shule ya Loasa, tuna barabara inayoenda Ngorongoro, lakini mwishoni huku chini kuna Korongo, na mwisho wa kaskazini kuna high tension ya umeme. Chuo kina jumla ya majengo 17 ambayo ni jengo la utawala 1, karakana 4, darasa la 2-in-1 1, mabweni 2, bwalo la chakula 1, vyoo 3, nyumba za walimu 2, nyumba za watumishi ambazo ni 2, jengo la umeme 1, store 1, kibanda cha mlinzi na uzio ambao bado haujakamilika. Hadi sasa majengo yote 17 yamekamilika na yanatumika, japo kuna changamoto ndogo katika ukamilishaji wa huduma za maji na umeme. Chuo kina majengo mengine 4 ya zamani yaliyorithiwa kutoka katika mradi wa World Division ambayo yanahitaji marekebisho makubwa. Majengo hayo ni karakana 1 inahitaji marekebisho makubwa, bweni 1 inahitaji marekebisho makubwa, jengo la ofisi 1 linahitaji marekebisho makubwa, na jengo la darasa ambalo linahitaji marekebisho madogo. Orodha ya majengo ipo katika tebo ambayo tumeiambatanisha. Wakati ujenzi wa majengo ya chuo hiki unafanyika, walishirikiana na chuo kilichokuwa kinajenga kupata kisima cha maji. Kwa hiyo tumepata kisima cha maji ambacho kina mita 126 kwenda chini, ambacho ndicho kinachotumika, pamoja na kwamba tuna changamoto ndogo za ukamilishaji wa waunganishaji wa maji kwa sababu ya ukosefu wa matenki ya kuhifadhi maji ya kutosheleza. Jiko na bwalo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jiko na bwalo ambalo lina uwezo wa kuhudumia watu zaidi ya 200. Limekamilika kwa ujenzi wake, lakini miundombinu ya majiko bado haijakamilika. Hali ya chuo katika utoaji wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu ya majengo, umeme, mfumo wa maji, samani za ofisi, madarasani na mabwenini, pamoja na miundombinu ya maji imefanyika katika majengo yote ipasavyo.
Hivyo kwa upande wa miundombinu hakuna shaka, licha ya changamoto ndogo ndogo ikiwemo ukosefu wa majiko na vifaa vyake vya matumizi na kutokukamilika kwa uzio. Ukosefu wa vifaa vya mafunzo, isipokuwa tu vifaa vya fani ya umeme tulivyopokea tarehe 19 mwezi wa 5 2025, uwepo wa cherehani 19 na kompyuta 20 na baadhi ya vifaa vya useremala vilivyotolewa na shirika la misaada yani Vision Fund. Ukosefu wa baadhi ya walimu na wafanyakazi wa utawala ili mafunzo yaweze kuendeshwa kwa ukamilifu. Ukosefu wa usafiri wa chuo. Kulingana na mazingira tuliyopo na umbali wa chuo kutoka mahali kilipo mpaka wilayani, tunapata changamoto kubwa kwa kukosa usafiri. Chuo hakina usafiri, hakina gari. Taarifa ya udahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kilianza kudahili wanafunzi mwaka 2024 Januari. Na kwa mwaka huo tulidahili wanafunzi 52 ambao wanafunzi 40 walikuwa wanaume na 12 walikuwa wa kike kama jedwali linavyoonyesha. Lakini mwaka 2025 tumedahili wanafunzi 37. 27 wa kike wa me na 10 wa kike. Na kwa sasa wanafunzi waliodahiliwa mwaka 2024 wako kwenye level ya pili ambayo ni exit point na wapo kwenye mafunzo viwandani. Lakini wanafunzi waliodahiliwa mwaka 2025 sasa hivi wako kwenye likizo ya kawaida ya mwaka. Kozi zifuatazo hazikuweza kufanyiwa udahili kutokana na ukosefu wa vifaa, yani lack of tools and equipment, ambayo ni ufundi wa magari, ufundi uchomeleaji na uungaji vyuma, uhazili na kitarakilishi yani secretarial and computer, ufundi bomba, mapishi na ukarimu yani food production and hospitality. Kimsingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kilikuwa designed kutoa kozi 6 ambazo ni ujenzi wa uwashi, lakini kulikuwepo na umeme wa majumbani, tulikuwa na secretarial and computer, tulitakiwa tutoe pia design and sewing clothes technology, swala la ubunifu na ushonaji wa mavazi. Tulikuwa tunahitajika kuwa na fani ya motor vehicle mechanics ambayo ni ufundi magari, lakini na uchomeleaji na uungaji vyuma. Lakini kwa mazingira ya chuo hiki tumeshaomba ziongezeke fani 2 kwa kipindi tulipoingia hapa, ambayo ni fani ya hospitality na fani ya ufundi bomba. Na tuko kwenye mchakato wa kuona umuhimu wa kupata fani ya ufugaji. Na kwenye taarifa hii utaona juhudi ambazo zimefanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzisha shughuli zifuatazo za uzalishaji. Kuna ufugaji wa ng'ombe. Ndugu mgeni rasmi, kulingana na mazingira tuliyopo, tunalazimika kutenda haki kwa wakazi wa Makuyuni na wa Monduli kwa ujumla, kwa sababu wengi ni wafugaji. Kwa hiyo tuna malengo ya kuanzisha ufugaji wa ng'ombe kwa lengo la kutumika katika kuzalisha mbolea kwa ajili ya mfumo wa biogas inayotarajiwa kufungwa chuoni kuanzia mwezi Septemba 2025, lakini kutumika kwa ajili ya kufundisha ufugaji kulingana na mazingira ya chuo. Aidha, chuo tumechukua hatua za awali kwa kuomba ng'ombe kutoka katika ranchi ya Manyara, yani Manyara Ranch, kupitia barua yetu ya tarehe ya Mei 2025. Ufugaji wa nyuki kwa kutumia mizinga. Chuo kinatarajia kuanza ufugaji wa nyuki kwa ajili ya kuzalisha asali
Kwa kuanzia, chuo kinatarajia kutengeneza mizinga ya kawaida 15. Labda nieleze kidogo kwenye hili swala la biogas. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli tunalo bwalo la chakula ambalo lina majiko, na kulingana na mazingira tuliyopo tulitamani sana tufanye fani za hospitali ambazo zinahitaji kuwa na jiko ambalo liko well equipped. Na tulipata kupitia mkurugenzi wetu wa kanda ya kaskazini ndugu Monica Mbele, tulipata wafadhili kutoka Korea. Walishakuja, tumeshaanza kusurvey, na ikiwezekana nafikiri mwezi ujao wataanza kutangaza tenda kwa ajili ya kutengeneza plant ya biogas kwenye eneo letu la chuo. Tuko tunaendelea, mawasiliano yanaendelea na ile Korea. Programu ya wanawake na Mama Samia. Chuo kinategemea kutoa mafunzo ya kozi fupi kwa wanawake, yani wanawake na Mama Samia, yanayotegemea kuanza tarehe 16, yani leo, ambapo mratibu wake ambaye ni mwenyekiti wa wanawake na Samia katika wilaya ambaye ni Jessica Wero alishafika chuoni na majadiliano yamefanyika, na leo ndivyo unavyoona hadhara hii ambayo ni wanufaika na viongozi ambao wamepatana na wewe. Na mpaka sasa hivi fomu 112 zilishachukuliwa, kujazwa na kurejeshwa chuo. Kwa hiyo tumeshasajili wanafunzi 112. Zoezi hili mheshimiwa, linaonekana lina mwitikio mkubwa sana. Pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo tunazo nazo, tunaangalia jinsi gani ya kufanya liwe endelevu na litolewe kwa ubora stahiki. Maombi maalum kwa ajili ya utatuzi wa changamoto zinazokabili chuo. Kwa vifaa vya kufundishia, yani tools and equipments. Ni kweli kabisa chuo chetu kina majengo mazuri na yapo tayari kwa ajili ya kuweka vifaa ili kuendesha mafunzo. Lakini kikwazo ni hili. Ila hili tunashukuru kwamba juhudi zinaendelea, na mara ya mwisho tumepokea vifaa vya umeme kwenye fani ya umeme, lakini bado hitaji hili ni kubwa. Usimikaji wa majiko na vifaa kwa ajili ya kuwezesha utoaji sahihi wa chakula kwa wanafunzi, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuendesha mafunzo ya hospitali katika eneo hili. Hili ndio hicho nilichosema kwamba tumeanza kupata nuru kwamba kuna uwezekano tukawa na plant ya biogas ambayo itazalisha tani 100 kwa siku, ambayo ikifikia mahali ambapo tunaweza tukasaidia mpaka shule iliyo jirani, lakini kama kuna taasisi zilizo karibu tukaangalia jinsi gani ya kuwasaidia, kwa sababu hiyo uzalishaji wake ni mkubwa sana. Lakini sasa changamoto ni kwamba inabidi tuwe na mifugo ambayo itatoa ile mbolea kwa ajili ya kuwezesha huo mtambo kufanya kazi. Tuna hitaji kubwa sana la wafanyakazi walio walimu na teaching staff. Tunamshukuru Mungu, serikali inaendelea kutupatia wafanyakazi kidogo kidogo. Wakati tunaanza chuo hiki, mheshimiwa, nilikuwa peke yangu, lakini tunamshukuru Mungu nimeendelea kupatiwa wafanyakazi. Tangu Mei 2024 nilipata mfanyakazi mmoja. Mwezi Agosti 2024 nilipata walimu wawili. Mwezi Novemba 2024 nilipata mhasibu, na mwaka huu nimepata wapishi wawili. Kwa hiyo kuna progress kubwa, pamoja na kwamba hitaji hili ni muhimu na lazima sana. Gari kwa ajili ya kuendesha shughuli za chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ukweli hii ni changamoto kubwa sana. Hii shule ni ya bweni. Hii shule iko kwenye korido ya wanyama. Naamini unapita mara nyingi maeneo haya
kukutana na simba njiani, hapo ni jambo la kawaida. Lakini pia inapotokea usiku mwanafunzi akaugua, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hili ni hitaji ambalo nilijaribu pia kuomba gari kwa mkurugenzi wa halmashauri, lakini bado naamini hajapata nafasi ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo hili ni hitaji moja gumu kweli pia kwenye chuo chetu. Maliziaji wa ujenzi wa uzio. Uzio tuliomba wakati ujenzi wa chuo hiki kinafanyika, tuliomba kulingana na mazingira ili wanyama wasiingie ndani. Na kwa kweli serikali ilifanya kwa kiwango ambacho ujenzi uzio umefanyika, lakini bado kukamilika. Kuta zilisimamishwa, zikawa zinabaki column na lento. Maana ile zile kuta tembo wakiingia wakisukuma tu unaanguka, wanaingia ndani. Kwa hiyo bado tuna shida huku ndani, tunaishi na wanyama pori saa nyingine. Na kuna bilia usiku wanakuwepo ndani. Na wengine wanyama wengine fisi wapo. Kwa hiyo naomba tu hili nalo ni jambo ambalo hizo ndizo changamoto ambazo tulizo nazo na juhudi nzima kupitia taasisi hii ya wanawake na Samia, lakini sambamba na hilo kwa kusimamiwa na uongozi wa chuo hiki cha Monduli. Leo tuko Monduli, kesho kuta tutakuwa Arusha mjini, lakini Ijumaa tutakuwa Ngorongoro na wilaya zote ambazo ziko ndani ya mkoa huu wa Arusha. Mama Samia oye! Naona kazi kubwa sana ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan anazifanya katika taifa letu hili. Lakini kwa kuona umuhimu mkubwa kuwaelimisha hawa wanawake ili waweze kujikwamua kimaisha, basi naomba tuitumie fursa hii adhimu ambayo tumeipata ili tuweze kupata hayo mafunzo, ambapo mkuu wa chuo ameshatuambia tunatarajia kupata kozi 5 katika chuo chake hiki cha wilaya ya Monduli. Naomba tumpigie makofi mkuu wa chuo pamoja na wenzake. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu pamoja na kutoa hamasa kubwa sana kwa wakina mama hawa kuweza kupata mafunzo haya ambayo yanaweza akawa tija kwa faida yao wao wenyewe, lakini kwa jamii na serikali yetu kwa ujumla. Mama Samia oye! Oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Oye! Nasema Mama Samia mitano tena. Lakini kuna watu ambao wanaweza wakajiuliza, huu umoja wa wanawake na Samia kazi yao kubwa ni nini? Kwa kifupi kabisa, lengo kubwa ni kuunga mkono jitihada ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo anazozifanya kwa Tanzania yake na serikali yetu, lakini kwa kipengele kikubwa ambacho anabezi kwa sisi wanawake. Tunaona kabisa tukianza katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, tunaona wanawake wamehamasika vipi kwenda mashuleni sasa hivi. Sasa hivi hatuna wajinga wanawake. Lakini sekta ya afya, kuna watu wanafahamu mama, kina mama unazifahamu hizi, unazifahamu mwenyekiti? Safi sana. Naomba dakika chache tu waeleze, tuendelee. Samahani. Juhudi za Mama Samia anazofanyia sasa hivi, kuna hospitali wanawake wajifungie nyumbani, wanawake wengi kila vijijini, kila kata, tuseme kila wilaya kuna hospitali za nini, kuna vituo vya afya. Ni uongo au si uongo? Ni ukweli au ni uongo? Ni kweli. Kuna shule, elimu sasa hivi zimekuwa bure. Kila kituo, kila kata kuna shule. Tunachosema hizo ni za uongo? Kweli. Huduma za Mama Samia ni nyingi sasa hivi, mama waende kuchota maji mbali. Tumesogezea huduma karibu. Zamani tulikuwa tunaenda kuchota maji mbali, unakaa na ndoo kichwani mpaka unachoka. Lakini sasa hivi mama ametutua ndoo kichwani. Kwa ujumla ametupendelea sana. Mama Samia na mambo mengi tukianza kuelezea nadhani ni mpaka kesho hatutamaliza. Lakini kwa macho tunayaona. Asante. Imetapakaa, si ndio? Mpaka tulikuwa tunahatarisha ndoa, wengine wanakaa huko masaa 4-5 wanawaambia waume zao tuko bombani tunatafuta maji. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, mama ameturahisishia maisha na ametutoa ndoo kichwani. Tunaomba tumpigie makofi na tumshukuru.
haraka na bila kupoteza muda, naona mheshimiwa mgeni wetu rasmi ana Kaimu katibu wa wanawake na Samia wilaya ya Monduli. Hamasa tulofanya naona umeitikia kwa wingi sana, tunashukuru. Ndugu zangu, wadogo zangu, mama zangu na dada zangu, napenda kuwashauri muendelee kutoa hamasa ili tuwe wengi zaidi. Hilo tu. Mheshimiwa Rais kwa hicho alichokifanya. Wamama hawa unavyowaona ni wajasiriamali, lakini elimu walikuwa hawana ya ujasiriamali. Lakini mimi naamini kwa haya mafunzo wanayoenda kupewa wataenda kujiongeza. Na hamasa tulioifanya, tulitarajia siku ya kwanza tulipata wanafunzi chini ya 30. Lakini naona hamasa imekuwa nzuri, wanafunzi wameongezeka na wamama wameitikia pia. Dadangu Kabula, tunashukuru kwa ushirikiano wako mkubwa na mkuu wetu wa chuo. Kazi tulianza tulikuwa tunaona kama lele mama, lakini naona mambo yamekuwa vizuri. Sasa sisi tuwashukuru, tumshukuru mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu pia, lakini pia ni wahase wadogo zangu na mama zangu pia. Tumepata hii fursa. Hakuna anaenda kulipa hata shilingi 1. Tukatumie nguvu kuweza kupata mafunzo haya. Na mafunzo haya tungesema tuje tusome wenyewe, ada ni kubwa. Au nasema uongo? Sio wote ambao tungeweza kuafford kuja kusoma hapa. Sasa tumepata mafunzo haya ni bure. Na sisi basi tukaonyeshe moyo na tukapate cheti ili tuende tukajiongeze huko mbeleni. Sisi moyo. Hoi. Kina mama hoi. Hoi. Mama Samia mitano tena. Mama Samia kazi na utu. Nashukuru kama nilivyotambulishwa, naitwa Daktari Dina Mosha. Nimeanza na slogan ya kazi na utu kwa sababu utu pamoja na elimu ambao tunasema katika philosophy ni kwamba ni business management, humanity and education. Mimi ni daktari ambaye napambana sasa katika hichi nilichonacho kuhakikisha kabisa kila Mtanzania atafaidika katika elimu ambayo nimeipata, katika fursa ambazo sasa mnaziendea leo kwenda kujifunza katika masuala mazima ya mafunzo ya VETA. Labda mimi niseme kwa kifupi sana kina mama ambao leo mko hapa, katika hii fursa ambayo mmeipata leo, naomba kila mtu akae katika utimamu wa kuona hii fursa ni adhimu sana. Katika sera ya elimu ambayo ilizinduliwa mwaka 2024 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwezi wa 3 alisisitiza sana kuhusu kila mwanafunzi sasa hivi anayekwenda shule katika kidato cha kwanza, elimu ya mafunzo ya amali ni lazima sera ya elimu ibadilike kuanzia mwaka 2027. Lakini katika baadhi ya shule sasa hivi kuna baadhi ya shule ambazo wameanza program kwa wanafunzi kuchagua mtaala wa mafunzo ya amali. Amali ni mafunzo ambayo nyewe mnayoendea leo katika kozi fupi ya kati ya wiki 2 pamoja na miezi mpaka miezi 3, si ndio? Gharama ya kujifunza mafunzo ya vitendo sio kwa upande wa Tanzania, katika dunia hii ni mafunzo ambayo gharama zake ni kubwa sana. Unapokwenda shule kama St. Constantine, Braeburn, gharama kubwa ambazo zinatumika, ada inakuwa kubwa, ni kwa sababu ya mafunzo ya vitendo.
Sasa hivi matokeo ya kwenye makaratasi, unapambana mtoto wako ajue Kiingereza sana, apate A, aende O level, aende form 6, aende chuo kikuu, hana ujuzi, vimepitwa na wakati. Sasa hebu angalieni mapenzi makubwa ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameona kabisa haya maisha bila mafunzo ya vitendo haiwezi kuleta tija kwenye taifa, lakini leo amekwenda kuwaletea programu hii bure. Naomba mumpigie makofi. Katika mtazamo wenu na katika hii fursa ambayo mmeletewa watu wa Monduli leo, mnaweza mkaichukulia poa sana. Na zaidi sana nilikuwa naongea na mkuu wa chuo. Ukanda mliopo ni ukanda wa utalii. Mkoa wa Arusha sasa hivi unashika kasi kubwa sana katika utalii. Nyie peke yenu ndo mcheze. Lakini katika watu ambao wana fursa kubwa, nilikuwa naongea pia na mkuu wa chuo kumsisitiza kwamba katika aina ya mafunzo ambayo mnaenda kujifunza, muhakikishe kabisa mtajiajiri na wale watakaoajiriwa sasa waweze kutumia mafunzo kama chachu. Ajira zimekuwa changamoto sana. Hoteli kila siku zinajengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi alikuwa anatudokezea na mkuu wa chuo kwamba kuna hoteli kubwa sana ambazo zinajengwa sasa hivi. Na nyie nafikiri mnazifahamu. Kwa nini mnaruhusu watu watoke mkoani Arusha, watoke mikoa mingine tofauti, badala hii fursa kuipata ninyi? Changamoto ilikuwa hii ni mafunzo, ambao hayo mafunzo mnakwenda kuyapata bure. Mimi nawasisitiza, naombeni sana, hakikisheni haya mafunzo mnayatendea haki. Mnaweza mkachukulia poa mkaona kwamba ni haki yenu ya msingi. Hii sio haki, ni mapenzi mema ambayo yametoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza rais ambaye anataka kila mwanamke ajikwamue kiuchumi. Kwa hiyo nasisitiza sana katika hii fursa ambayo mnaipata leo, hakikisha weka ratiba. Kama ni mama, ulipokuwa unamwamsha mtoto wako kuwahi shuleni kwa ajili ya kupata faida katika ile elimu, kaifanye wewe leo. Kama ni kijana, tumia hii fursa. Usipite barabarani ukipoteza muda wa kwamba naaga na kwenda na kurudi. Usiende na kurudi. Hakikisha kila siku ya Mungu unapohudhuria mafunzo haya umeondoka na kitu. Hakikisheni mmekamata ukanda kuona kabisa kwamba watakao kuja kuajiriwa nyuma yenu ni baada ya nyewe kujaza hizo nafasi. Ndio fursa ambazo jinsi tunavyotakiwa kuzitumia. Asije akatokea mgeni kama mimi leo. Ni kwa mara yangu ya kwanza kufika hapa Makuyuni kwa ajili ya kuona jinsi gani haya mafunzo yanakwenda kuzinduliwa. Mimi nimetembea, nimekwenda Ngorongoro, nimekwenda Serengeti mara nyingi sana. Lakini kati yenu kuna watu ambao hawajawahi kujua hata Ngorongoro inafananaje. Sasa ni fursa kwenu kutumia haya mafunzo. Humu mheshimiwa, kuna kozi fupi, kuna utua guide, kuna nini? Hawa wakina mama waweze kutumia hizi fursa sasa za kujua utaratibu ambao unatumika katika kupeleka watalii. Wasitoke tu watu mkawadimaya kwamba huyu kapita na kuuza, mwanamke anaendesha gari, anapeleka wageni. Anzieni hapa. Kitumieni hichi chuo chenu. Haya majengo nilikuwa nayaangalia kwa haraka sana. Nimesikia kuna corridor ya wanyama ambao wanapita huko ndani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naomba utumie fursa hii sana kuwawezesha hawa watu. Mtengeneze hoteli ya kitalii hapa. Katika mafunzo ya food production, food and beverage, kwenye swala la hospitality, wafanyie kozi hapa. Madereva wote wanaopita wanaenda kulala sijui Karatu, wanaenda wapi? Walale hapa, wale hapa. Hizo fedha zirudi kwenye chuo chenu. Kuwe na vyumba vya wageni ambao watakaa hapa ili kukuza hichi chuo. Mimi natokea Arusha, lakini naona jinsi gani mlivyo na potential katika eneo hili. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa naongea pia na mkuu wa chuo na wajumbe ambao tumeambatana. Hawa watu wanaweza wakawa wanatoka katika mazingira sio rafiki. Kuna gharama nyingi ambazo wanatakiwa, lakini unapotaka kitu chochote kizuri, ujue kitu chochote kizuri kina gharama. Msianze visingizio, sina nauli. Hii ni kwa faida yako. Ni elimu ya bure. Na siku zote hata Mungu wakati anakuambia, maneno ya Mungu yanasema, uwezi ukabarikiwa kama wewe una kitu mkononi. Umepewa talanta, usichimbie eti kwa sababu tumekuja cha bure basi urelax. Watu wanaangalia hizo opportunity. Kwa hiyo hakikisha na wewe pale unapobidi kutoa gharama yako kwa ajili ya kusafiri kupata haya mafunzo, tumia. Kwa zaidi sana basi, kama mafunzo yataendelea na pia kwa sababu chuo kinakuwa. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu wa mkoa. Kama kuna maeneo ambayo mnaweza hata mka-accommodate hao watoto. Hao wanafunzi ambao wanaanza mahudhurio kuanzia leo.
Kama kuna chumba, najaribu kuona kuna majengo ambayo yako wazi. Nimejitolea vitanda 10 vya double decker ambao inaweza kuaccommodate wanafunzi 20. Angalieni vigezo na masharti ambao hawa watu 20 sasa ambao watatoka, ambao mtasema wanawake na Samia ni jina kubwa sana la Mheshimiwa Rais. Sasa impact katika hao wanawake na Samia ni nini? Tusije mkaje hapa afu mkaondoka tukawakuta mtaani. Tunataka muwe chachu na muwe mnaambukiza hii fursa ambayo mama ametupa, aone impact kweli hichi alichokitoa, je, kimeweza kuwasaidia. Na kusaidia sana ni maendeleo ambayo mtaleta nyie ambao mnaenda kuanza hii kozi leo. Asanteni sana kwa kunisikia. Mwanamama ambaye ameibuka kuwa kinara kwa kila kitu ya mafunzo, kuhakikisha kwamba unafanya kitu chochote. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Uchumi kwa miaka mingi umeshikiliwa na sisi wanaume. Na katika miaka yote hiyo ambayo tumeshikilia uchumi, sisi wanaume tumeacha nyuma makundi mengi sana. Akina mama mkiwepo. Lazima tuzungumze ukweli. Na hakuna mtu atakayepinga kwamba ukimwezesha mama au mtoto kala vizuri, na wewe mwenyewe pia unakuta chakula. Kwa hiyo kuna pesa ikiingia sehemu unakutana nayo mbele ambayo iko kwa kina mama. Pesa ikienda kwa sisi wanaume, kwa kweli kukutana nayo ni bahati. Yaani ni maombi tu kwamba labda utaikuta. Kwa sababu lazima upitie kule kitimoto kidogo, chome nyama kidogo, pate zalaga kidogo. Unaporudi nyumbani mama anakupikia chakula, unakiangalia kile chakula, unaanza kukumbuka tu bia na nyama ulizoacha. Kwa hiyo hauni sana. Kwa hiyo dhana hii ya kuchukua akina dada na akina mama ambao wako kijijini, kuwapa fursa za kupata masomo mbalimbali ya stadi za kazi ni mpango mahususi wa serikali ya awamu ya 6 ya kuhakikisha kwamba haachi kundi lolote nyuma likiwa maskini. Anataka kila kundi liwe la walemavu, watu wenye hali ya ulemavu au akina mama, kuchukua uchumi na fursa ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan anazifanya. Leo hii tunapozungumza hivi, ukisimama pale barabarani sio mbali kutoka hapa, utakuta maelfu ya magari ya utalii yakienda kutalii huko. Mmemsikia daktari hapa akizungumza. Tunategemea kwa chuo kuleta proposal kule kwenye eneo ambalo ni la kwako hapa, ukatengeneza maduka ya vifaa vya kitamaduni ambavyo vitaondozwa na chuo hiki. Watu wanaposoma namna ipi ya kupamba hapa, wanaenda kufanya practical pale. Wanaopika wanafanya practical pale. Na wakiwa na viongozi wao na walimu mahiri, maana chakula hicho kitakuwa bora kuliko chakula kingine chochote. Lakini pia sehemu ya kulala. Mimi nimelala mara nyingi sana Makuyuni. Hata leo nilala Makuyuni. Unaona jinsi ambavyo kuna fursa kubwa. Sehemu za kulala mtendaji wakati atakuwa shahidi hapa. Hapa ni za kubahatisha. Wakati huu mji unakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nategemea wanafunzi ambao ndio wa kwanza wa mafunzo ambayo yanagharimiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wanawake na Samia, naomba tufanye kwa bidii ili kuonyesha na kumtia moyo Mheshimiwa Rais kwamba anachokifanya kinawasaidia. Zangu nimekuwa naeleza mara kwa mara kwamba wajibu wa Mheshimiwa Rais kwa Watanzania ameukamilisha. Deal done. Ameshamaliza. Kwa sababu kazi anayoifanya ni ya kuleta miundombinu. Miundombinu ya afya, upande wa kilimo, upande wa barabara, upande wa umwagiliaji, upande wa everything. Sasa sisi kazi yetu
ni kupokea sasa fursa ambazo zinajitokeza ili tuwe matajiri. Na hii inaenda sambamba na maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Makota. Anasema mkoa huu ni mkoa wa matajiri. Kwa fursa hizi ambazo tunapata, tusome kwa bidii ili kusudi sasa sio tu tutoe huduma kwa watalii, lakini pia na sisi tutajirike. Mimi kama mkuu wa wilaya pia najisikia vibaya kuongoza watu maskini, na ndio maana tunapozungumza hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wanawake na Samia, tumefanya kazi kubwa. Tumeshapeleka pesa kupitia NGO, na mimi niwapongeze NGO Stoves, Masai Stoves, lakini pia NGO zingine PWC, lakini NGO zingine wamepeleka hela katika kipindi cha mimi kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli, karibia shilingi bilioni 1 kwa kina mama kama pesa ya mbegu, a seed money. Hiyo pesa inaenda, hairudishwi. Ni kwamba ni pesa inayotumika sasa kuanzisha miradi mbalimbali. Kazi hii yote anaifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kuruhusu mashirika haya kufika kwa wananchi wa kawaida. Lengo lake moja ni kwamba anataka kuondoa watu kwenye maskini. Kwa hata hizi fursa ambazo NGOs inaleta kwa sababu mazingira yamekuwa rahisi. Leo hii akina mama ambao ulikuwa nyumbani hujui unaenda wapi, leo unapewa mafunzo ya kupika chapati nzuri, ya kupika supu nzuri, ya kutandika vizuri, ya kufanya kazi nyingi kwa ajili ya kutoa huduma kama sehemu ya kujipatia kipato. Unaenda kuanzisha mgahawa ambao kila mtu anakula, kwa sababu umesoma namna ipi ya kuandaa migahawa hiyo. Kwa ndugu zangu, niwapongeze wote, mwenyekiti mkoa wa Mama Samia, wanawake na Samia, mwenyekiti wa wilaya, mnafanya kazi nzuri sana. Na mimi naomba niseme, sijui sasa hivi mnafanya wilaya zote au Monduli, maana kwa kweli mimi nafaidi sana. Naomba mwapigie makofi mengi. Mimi kama mkuu wa wilaya na wananchi wangu nafurahia sana kazi hii. Na wakati mwingine naona kabisa uwepo wenu utasaidia sana kuinua kwa haraka hali ya uchumi wa Monduli kwa sababu ya hii kazi mnayoifanya. Na mimi naomba niseme, kabla ya kuenda kwenye wilaya zingine, basi malizeni kazi za Monduli kabisa. Baada ya hawa tena na tena. Kwa sababu sisi ndio corridor, ambayo ya nini ya watalii kutoka kwenda kwa kutalii huko. Sasa corridor lazima sisi tufaidi. Kwa hiyo nategemea andiko kutoka kwa mkuu wa chuo la kuhakikisha kwamba inajengwa hoteli ya vyumba hata 20-30 bora kabisa kwenye eneo hili la ekari ya msingi, ili au mapato. Yaani Mheshimiwa Rais amekuletea chuo hiki cha VETA, hiki huo ni mtaji kwako. Kwa hiyo mambo yote ambayo umeyazungumza hapa, baada ya kuwa serikali imeyafanya mambo ya biogas, mambo yanayohusu ajira, lakini mambo yanayohusu shughuli mbalimbali, hapa ni sehemu ya wafugaji, hapa ni sehemu ya utalii. Amezungumza dokta hapa. Huwezi kuleta nani ya kuchomelea vyuma hapa. Tumlete chuma waende akachomelea Arusha huko. Sisi hapa tuwafundisha watu wetu namna ya kuhudumia watalii. Ikivunjika gari na nini, basi wataenda Mtwara, wataenda Arusha. Sisi hapa tufundishe watoto wetu namna ya ufugaji bora, namna ya kunenepesha mifugo. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwa muda niliokaa Monduli ni kwamba serikali ya awamu ya 6 tusizichezee. Heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais mkubwa, angeweza hii pesa akasema wacha iende ikatengeneze miradi ya maji, lakini akasema hapana, lazima niwawezeshe kina mama waende wakapate elimu, ili kusudi sasa wanapofanya biashara wafanye biashara kwa tija. Kwa sisi tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba tunamsemea haya mazuri ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, na sasa ni mgombea urais.